Naona dada mwingine uko nyuma ni mgonjwa. Ninaona mtu pale. Huyo mwenye amelala kwa kiketi. Yeah. Pole pole. Miguu zake ziko na shida gani? Hebu kuja hapa mbele. Hebu weka pale. Ugonjwa na kama hivi mtu. Daktari alisemaje? Daktari alisemaje? Hiyo ugonjwa imejaribu sana. Imetumia pesa mingi sana. Walipeleka x-ray hizi ni ulipeleka nao x-ray zenye ulipeleka nazo x-ray mama Lucy ziko Mama Lucy. Huh? Yeah. Mama Lucy Hospital. Kibaki Hospital. Mama Lucy Kibaki Hospital. Request form. Alikuwa anakuambia mpeleke nyumbani. Ndio. Hali yake si nzuri sana. Mama Lucy, alafu amekuambia kuna dawa anatumia kila wakati. Wapole pakia pembila. Hizo tu. Pembila ya buu. Kuzio yo. Kuzio uchungu. Kuzio uchungu. Yeah. Na usiku anafanya nini? Osi. Usiku. Alafu. So, kutoka na yeye jana Mama Lucy, tukarudi kwa nyumba. Sasa ilibarikiwa hapa nikuja hapa hivi ibada ya leo. Hata nilishafika mapema niweje tu jam. So, nataka Mungu anifanyie nini? Nataka Mungu amsaidie umwombee. Mbutu soma ya maandiko. Chenye mimi nafikiria ukiona nikifikiria habari ya huyu ni magonjwa. Ai, magonjwa ni mabaya. Magonjwa ni mabaya. Magonjwa. Yani, ebu imagine sasa ni wewe unabebwa hivi. Yani, chukua kwa tuyo picture. Wangaliwa sasa ati wewe. Ati unabebwa, unaperekwa, unasaidiwa. Hani tu ulikuwa unatembea vizuri. Ulikuwa unaenda tu zako vizuri. Ulikuwa unajienjoy tu vizuri. Ulikuwa unaenda tu Sasa ikifika unapelekwa hospitali. Unasikia daktari anasema pana tupeleke. Ukisikia wakikuambia kwa clinic, kwa hospitali yeye huko pana tupeleke mbele. Hali si nzuri. Ukisikia umeingia huko
na Mungu akufungue macho uone daktari wanaangaliana hali si nzuri. Hizo ndio signs za daktari kukuonyesha huyu hayuko sawa. Usiangalie daktari mwenye angalianga nurses. Ukiona nurse anaangalia hivi daktari alafu akuangalie, signs kuna kitu amesema. Hallelujah. Kuna kitu ameongea. Kitabu cha Zaburi. Mungu aliahidi 56. Kwa fadhili zako nitapata pumziko katika mkono wako. Mungu aliahidi na kwa fadhili zake tutapata pumziko katika mkono wake. Tukiona mashaka mengi tulia amri yake. Roho yangu ina amani katika mkono wake. Tukiona mashaka mengi tulia amri yake. Roho yangu ina amani katika mkono wake. Ujapo ufahamu na usifadhaike, utasumbuka tena katika mkono wake. Ujapo ufahamu na usifadhaike, utasumbuka tena katika mkono wake. Tukiona mashaka mengi. Sasa kama huyu, huyu ndugu hawezi msaidia, watu hawezi msaidia, daktari hawezi msaidia. Hata kuna mwingine anaipata hapo, alitolewa sijui St. Mary's, daktari wamesema hapa acha mpeleke nyumbani, hawaoni ugonjwa. Nani mgonjwa? Amepasuka mdomo, ameisha. Wanasema hawaoni ugonjwa. Imagine daktari akwambia hawaoni ugonjwa, ni unaumia. Yaani mwili wako wanapima mpaka wanakuambia hatuoni magonjwa. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Eh? Wewe ni mzima. Na analia tumbo wewe. Na kifua inafanya ndaje? Hebu nisimamishie. Nani mkalisha? Anaitwa, nimeona anaitwa nani? Ache. Naitwa Crispin. Ndio. Atiana. Dada. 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 Unaumia wapi? Huwa nakuhoa. Eh? Kifua na kohoa. Angalia juu. Kifua, angalia huko. Ukisimama unasikia nini? Angalia huko. Kama huko ni. Eh? Ukimeza dawa unasikiaje? Ona vile umeishi. Alikuwa hivi. Alikuwa hivi ndio. Eh? Ugonjwa nakamua mtu. Ugonjwa inamalizanga mtu. Sasa isikia akisema kama gonjeka mpaka amebaki mtoto. Yaani wanamaanisha ulikuwa mkubwa. Eh? Acha tuombe huyu. Tumuombe kibali na mizizi. Ngoja. Mama ibukuja wewe mwenye unasema ulitoka Mombasa. Kwanza angalia kichwa cha huyu. Ona mizizi. Hizi. Alafu huku ni kama imefura ama mimi naona. Muangalia kando, niangalilie sasa ukue macho yangu. Eh? Eh. Iko aje? Inakaa ni kama ni mizizi na imefura. Imefura. Eh. Anaumwa kichwa sana.
na ikichwa kuuma sana tumbo ndio iko sana the more inafurisha mizizi the more ina shida sana nefura haya angalie uone vile yuko hako aje kweli huyo Nini? Ni mtiani. Ni mtiani. Ndio unaona tunashika. Unaona vile naongea sana. Nauliza roho Mungu atamponya. Hapa kuna mtiani. Sababu hawa watu wote unaona wako hapa. Wengine ndani mwao wanasema leo tutaona kama huyo. Inawezekana. Si mwingine amekuja juzi na muombea akabeba kiti huko na kuatembea. Lakini naulizanga watu wanapona anga mnaendanga wapi? Naonanga wachache tu. Lakini haina shida. Kina watu wanapona. Imla umlango. Hata Yesu anaweza niasabia haki. Mkono huu wala watu umeguza. Jehovah ataniasabia haki. Kulingana kwa umri wangu. Na ni nini alianguka ama ni nini? Hebu fanya hivi mimi. Hata miku tu si miku. Uli mtu ameisha. Na huku mbavu. Zinauma. Na ukisimama, unasikia, una nguvu, unasikia juu ukisimama. Sababu nimeona una ni kama uliletwa na pikipiki umeingizwa pale unabebwa ukisimama unasikiaje? Nasikia uchungu. Uchungu tumbo miguu. Mguu. Hey dad. Ushaingia kanisa wote. Kwa nyumbani. Nyumbani tu. Na hapa Nairobi. Bado. Ndugu mnashiriki wapi? Nebudu na nywele nzuri ya kucheza ngoma. Sasa nyinyi mnashirikiwa. Pika. Dika. Pika. Pika. Dika. Kanisa gani dika? Na tuko na ndugu yangu hapo ameji huko. Sasa ndio na unapenda kwenda kwa kanisa. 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 Church. Church. Okay, church. Nacha hapa Nairobi bado. Muko tu, muko sawa sawa. Labda uko ushago. Atu ushago enye unajua. Gai. Amuja hiyo nda kanisa. Auko nyumbani. Na munafikiri aja kutuenda kanisa. Ni kitu gani inafanya msiende kanisa? Yani, ukai tu hivi usiende kanisa. Ni kitu gani inasababisha usiende kanisa? Unaweza niambia? Hata sijui tunashanga hapa. Hata ujui. Na mjai fikiria kuenda kanisa. Yani mshaitamani. Hata wewe mshaitamani tu uende kanisani. Mshai ama hata kuna hata ujui mambo ya kanisa. Nimetamani kuenda church lakini. Sasa naenda nakuona Sunday. Sasa sipatangi chance ya kuenda church. Upati chance. Na umetaka Mungu aponye mke wako na wewe mwenyewe. Natamani. Unajua hata wewe una shida ya kiuno. Ndio. Tangu roho Mungu ananishuhudia tangu anguke kwa mti. Kwa mti mkifanya ukarabati wa stima. Sasa mlikuwa mnafanya ukarabati wa stima. Si stima inaweza waua. Nimeanguka. Hata haijapona vizuri. So mulikuwa unataka kuiba stima ama? Hati mkota nukareleza. Ukaanguka? Nukareleza nukaanguka. Huku anaizo chumi? Hawa ni wezi wa stima ama. Hawa ndio wamesumbua kule kwa rube. Nisinga? Nipe kumi ni kupatia. Inaitua ngaji? Ya kushikanisha. Wewe ndugu hata na nyumbani hata una nyumba. Hata ndugu yako mkubwa hana nyumba. Wewe mwenyewe una nyumba. Dada yako aliyeoleka amerudi kwa boma. Wewe mwenyewe baba yako
alitoka kwa boma na amezumbuka akapotea. Mmeishi na mama, baba yake alitoka kwa boma kitambo. Ulimuona kitambo sana, amujaiona baba yako. Ndugu yake amekufa ajaenda kwa boma. Babake alitoroka kwa boma kitambo. Shida iko kwa hii boma, shida iko kwenu nyumbani. Huyu msichana huyu ulimuona tu akiwa vizuri. Ona vile alivyokonjwa imempiga. Ni tumbo tu ndio namkamua hivi, si kitu kingine. Alafu imekuja na kuja kama TB. Alipata mtoto, mtoto wa kwanza, wa pili. Ana mtoto wa pili, ingawa ni mkubwa lakini pia mtoto naye kameisha sana. Kameisha sana kwa sababu amerithi ugonjwa kutoka kwa mama. Sasa nakwambia mambo. Mama, hebu fungua hiyo nguo. Fungua tu ijambo. Sina na kifua ni kubwa kuliko mwili. Yani matiti ni kubwa kuliko mwili. Gaza time. Sina maanisha alikuwa mkubwa sana. Na usicheze na yeye. Usicheze na yeye. Na usicheze na maisha yako dada. Si Mungu amsaidie. Mimi nataka nimuombe. Na kwa sababu amuendangi kanisa, sasa bidini kwako. Utanipa sadaka, nimepeleka pesa Mama Lucy. Unipe sadaka, umununulia maji hapa. Mama Lucy si aliwekewa maji huyu? Si aliwekewa maji mingi? Mimi nataka pia unilipe nikuweke maji tena. Ungekuwa unashiriki hapa, hii kazi ya inge kuwepo, hata singe kuambia hivyo, lakini kwa sababu tena ungeshiriki hapa na ukue mgonjwa, hapana, kwa hivyo ungekuwa mgonjwa. So ndio nafikiria, kama mko mbali na hapa, simu kwetu memba, hata ukiwa mbali, nipigie tu simu, tuma msaada wako, niambie prophet, niunganisha kwa madhabahu, kwa maana sitaweza kufika na kukuja, niunganisha kwa madhabahu, unitumia msaada. Kesa. Sawa. Kwa hivyo. Asante mfalme simba wa Yuda. Kwa unyenyekevu wako masia. Najua hii huduma inakuwa hivyo. Utatoa sadaka. Uli ndio nitafutie maji. Endu utafute maji. Upendu ununue kwa duka. Amu ununue hapa. Unafikirianga nikiosha watu miguu. Sijuangi chenye nafanya, suni shike kitu tafanya. Weka chini ya batu. Mimi najua. Ingina niletea hapa. Nililetewa zawadi. Nililetewa zawadi. Nimeletewa hapa zawadi karibu kadhaa. Naenda kwa boma za watu ushago. Na waombea hivi wanabada wanapona. Wanaleta zawadi. Na hata sinanga namba zao. Wanatafuta wanasema prophet. Tumekuja kushukuru. Tumekuja kufanya nini? Kushukuru. Uwe na nguvu kwa jina la Yesu. Uwe na nguvu kwa damu ya Yesu. Uponyo kwa damu ya Yesu. Niletee maji ndugu yangu. Pita uende huko. Hakuna mtu anaweza kusaidia. Unajua wageni waje wangu wapate wapi chakula na tuma. Ndugu yangu pitia. Unaona hata miguu zako mizizi tu. Mizizi tu. Mizizi tu. Miguu ni mizizi tu. Kweli dadu disemu kweli. Ini jaribio. Kujuane miku zake sasa. Kujati. Si mimi na jaribio kweli. Wacha nikusongezea hapa. Angalia hizi mwini.
unajua hebu niangalie hii miguu ni kwaje ni kama imeruhi angalia wewe angalia tu angalia ngozi angalia huko hata mizizi ndio iko na nini mizizi mizizi angalia zinakatika zinakatika alafu venye ilikuwa imenini ndani unaona zinachomeka unaonaje brother kujamana nasina kujamana alafu kuna mistari sasa zinaonekana ni kama kitabu kama imechomeka hata makucha inakaa sasa kama white white nani mkubwa unajua kwa nini nywele nyeupe amu kuja Ugonjwa inafanya wewe angalia. Hata naweza kuwa mkubwa kwa huyo. Eh? Unaona kwa nywele nyeupe? Ya, kwa nywele nyeupe. Imagine. Nywele nyeupe. Sindio? Unaitwaje kwa Kiswahili? Umbi. Umbi nyeupe. Sawa. Unajua hata imani iko mbali ndio unaona najaribu. Mungu atusaidie. Na nyinyi hamtaki kunisaidia kwa maombi tu. Si Mungu amsaidie. Na mwandama Yesu kwa alilonena. Njia yangu ningazia nikikuridhisha Absalom tumana hii maji leo hii wapeleke ndugu yako aenda kunywe kule hospitalini rifaru ataamka kwa hiyo kitanda yes yeah Kuna mingine alikuwa Bungoma. Bungoma? Bungoma sio Bungoma. Na wapi? Na Mbalela. Busia. Akatubadisha maji. Na alitoka. Nikafika kwa boma yao. Alikuwa alimbaya sana. Na nilifika kwa boma yao. Kunywa hii mtoto wetu. Kunywa tu yote. Mungu akusaidie. Kifua kibadilike. Ona mwili una change. Huko haufanani mtu. Ona mizizi mbili imekaba. Ni tabibu wa karibu tabibu wa aja una rehema za daima ni dawa yake ye oh imbeni malaika ni pesa daka ama unaanga sadaka mpaka mnitolee madhabihu bwana mwezi niacha bure weke nimetukuka amwezi achilia madhabahu bure kwa sababu ukiacha madhabahu bure nikikuombea unaenda unapona mwezi moja hilo pepo linarudi kwa nini linarudi someni maandiko madhara anatuambia kwamba pepo mchafu mtokapo mtu anaenda anatafuta jangwani mahali pa kupumzika akikosa anasema narudi kwenye nilitoka akija apata hata na wewe dhabihu yako iko kwa madhabahu hata walio pale nyumbani kuna watu ambao wanajiuliza wanaweza simamaje Mungu akawaponya kuna hiyo namba ya 25 39 51 Ukituma dhabihu lako, tuma dhabihu ikufungulie mibaraka, iponye nyumba hii. Unatuma kwa 25 39 51. Ujamaliza dada. Si hospitali ilikuwa unamaliza yote inaisha. Inua mkono wako kwa Yesu. Dada inua mkono wako. Nishike mkono Bwana, nishike mkono
nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono Babu, niongoze sasa, uniongoze, uniongoze Bwana, Baba unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, Bwana unitawale, unitawale Bwana, unitawale. Yesu, nishike mkono sasa, nishike mkono, Mungu akuponye, Mungu akuponye kwa jina la Yesu, Mungu akuponye, nishike mkono. Haleluya, damu yae. Ukiwa na mgonjwa pale nyumbani nawe umshike mkono, hata kama sija mnawisha, mshike mkono, tuamshe wote wagonjwa mahali wote walipo. Haleluya, damu yae, Yesu husafisha kabisa. Haleluya, damu yae, o damu ya Yesu, damu yae. Nataka tusimame nawe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, safi kabisa. Haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Haleluya, damu, tusimame wote. O damu ya Yesu, damu ya damu ya Yesu, damu. Simama kwa jina la Yesu, simama kwa Yesu wa Baba, usafisha kabisa. Haleluya, damu ya Yesu, haleluya, damu ya Yesu. Mwinulia Bwana Yesu mikono tu kwa damu ya Yesu. Nataka tutembee kwa jina la Yesu, tutembee vuta miguu zako kwa damu ya Yesu Kristo, usafisha kabisa. Haleluya, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Haleluya, damu ya Yesu. Kila mmoja mwinulie mkono, uponyaji usimame ndani mwake, na walio pale nyumbani wazidi kuponywa na kuinuliwa. Yesu, damu ya Yesu, damu ya usafisha kabisa. Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya Bwana,
mataji Mungu akusaidie jia jia nimepata njia jia ya uzima kweli nimeponywa mimi Ponywa mimi kwa damu yake Yesu Nimeponywa sasa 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 Nimeponywa sasa kwa damu yake Yesu Nimeponywa sasa sasa Makofi kwa Yesu Nimeponywa sasa kwa damu yake Yesu Nimeponywa sasa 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 Nimeponywa sasa kwa damu yake Hallelujah Yesu ndiye njia njia Yesu, Yesu, njia, njia ya uzima, Yesu, njia, njia. Jamani vigeregere ni kubwa. Yesu, njia, njia ya uzima. Hallelujah, Yesu, anaponya. Yesu anaponya magonjwa yote sasa Yesu anaponya ponya ponya walio wagonjwa wako hapo Yesu malaika wapo wanaponywa kila mgonjwa kimbia na yeye upone mgonjwa yote kimbia sasa kimbia sasa na uponywe wagonjwa wapone Nasikia hiyo neema ya wagonjwa wapone. Yes. Pona, pona, pona. Amen. Pona kwa jina la Yesu, pona. Pona kwa damu ya Yesu, pona. Pona kwa jina la Yesu, pona. Pona kwa damu ya Yesu, pona. Pona, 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 pona. Pona mama, pona baba. Pona sasa, ponywa. Na hisi unaponywa. Unaponywa kwa damu ya Yesu. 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 Pona, pona, pona. Pona, pona, pona. Walio nyumbani pona. Walio hapa nyumbani pona. Walio hapa pona. Wanaonitazama pona. Pona, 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 pona. Asante Yesu Yesu Kristo Simba wa Yuda Yes Wewe ni Mungu inua mikono zako Unaweza Bwana Malaika wa Bwana Unaweza Bwana Awape neema ya uponyaji leo Amen Awape neema ya kuinuliwa leo Amen Kuna baba amekuwa hapa sijui ameenda wapi Nimesikia nikimponywa kwa neema na simuoni. Yes. Oh Jehovah nisaidie. Yes. Yesu nisaidie, saidia watu wako. Yes. Ila walio hapa Jehovah. Magonjwa yote yameshindwa. Amen. Magonjwa yote yameshindwa. Yes. Kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Walio wagonjwa wamepona. Amen. Magonjwa wamepona. Amen. Wamepona vigeregere. Ni seme ni bwana ni
Useme nini Bwana? Waliopona wote inua mikono juu. Oh, niseme nini Baba? Hata Yesu alisema moyo una nguvu lakini mwili umedhaifika. Nimesikia tu mmeponywa. Amen. Na mmeponywa. Amen. Nasema tena mmeponywa. Amen. Narudia kusema mmeponywa. Amen. Narudia kusema mmeponywa. Amen. Hebu kuja hapo nipe tu mikono yako ni kuwekea mafuta haraka haraka hivi. Hakuna kitu nitaongezea, imefika hapo. Maana neema imeshuka tu na ikaponya watu wote. Sema amen. Amen. Unapotoka mahali hapa kama wagonjwa wamepona, endo upate muujiza wako. Amen. Ulio pale nyumbani endo uone muujiza wako. Amen. Mungu akubariki brother. Kama una toleo lako leta hapa. Nimeona kumbe kuna toleo. Na kama una simu yako support channel. Na mimi nataka kuketi hapa ni kuombe ya yeyote yule ambaye anaenda kusimama na kutuma msaada wake wa 25 39 51 25 39 51. Unapotuma sio tu simu yako, tuma ambia baba yangu asante, natuma msaada kwa ajili ya hii, jina langu likae kwa madhabahu ya Edeni. Ukiwa pale nyumbani sema asante, natuma msaada wangu ukae, jina langu likae kwa madhabahu ya Edeni. Na Jehova aponyayo wengi, akuponya, akulinda, akupa amani kuanzia leo. Vifungo vyote vilivyokufuata vijana mlio hapa mmefunguliwa. Nimeonyeshwa vijana mmefunguliwa. Nimeonyeshwa vijana mmefunguliwa. Ninaonyeshwa vibali vyenu vimefunguliwa. Ninaonyesha baba anaenda kuachana nao. Haleluya! Ho, neema ya Yesu inatosha. Mungu wa Ibrahimu akutende mema na akusaidie. Tuonane, tuonane. Sina la kuongeza, nimewaachia Yesu.